Karibu katika simulizi ambayo itaenda kukusikitisha na kukufurahisha pia. Simulizi hii itakujenga katika nyanja ya uongozi. Kama unatamani kuwa kiongozi mzuri wa kisiasa, basi endelea kubaki nasi, endelea kusikia sauti yangu, maana simulizi hii ni kama vile nimekulenga wewe ambaye ndoto yako ni kubwa kuja kuwa mwanasiasa kama huyu ambaye tenda kukusimulia simulizi yake ambayo haikuwa nyepesi. Simulizi alopitia mambo magumu katikati, lakini mwisho wa siku ni ushindi mnono. Simulizi inaonesha maisha ya milima, mabonde, kupanda na kushuka, lakini baadaye kuja kuonesha ukuu katika hichi ambacho aliweza kukipambania toka mwanzo. Simulizi hii itaenda kumuhusu mwanasiasa maarufu Albert Gaspari Msando, mkuu wa wilaya Handeni, ambaye ameweza kujipatia sifa ndefu, na hii ni kutokana na utendaji kazi wake tangu kuwa mkuu wa wilaya. Haikuwa kwa majivuno, bali kwa sifa na uongozi ambao alianza kuonesha toka akiwa chini mpaka hivi sasa alipofikia. Mimi naitwa Daud Alexander Scott Rizzi. Hii hapa ni Usiku TV. Hadithi ya maisha ya Albert Gaspari Msando. Katika safari ndefu ya maisha kuna watu ambao hujijenga taratibu kupitia elimu, msimamo na ujasiri wa kufanya maamuzi magumu. Miongoni mwao ni Albert Gaspari Msando, kiongozi anayejulikana leo kama mkuu wa wilaya Handeni, mkoa wa Tanga. Kuzaliwa na maisha ya awali. Albert Gaspari Msando alizaliwa mwaka 1979 nchini Tanzania. Alikulia katika mazingira ya kawaida sana ya Kitanzania, yakimjenga katika misingi ya nidhamu, kuheshimu jamii na kuthamini elimu kama nguzo ya mafanikio. Tangu akiwa mdogo alionyesha dalili za wazi za uongozi, ujasiri na kusema alichoamini ni hamu ya kujua haki na wajibu wa kila mwananchi. Safari ya elimu. Msando alianza masomo yake ya msingi na sekondari nchini Tanzania, ambapo alijijengea katika misingi imara ya taaluma, fikira na uhuru. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari, aliendelea na masomo ya juu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, akichagua kusomea sheria, yani Bachelor of Laws LLB. Akiwa chuoni humo alijikita katika masomo, lakini pia aliingia kwenye mijadala ya kijamii na kisiasa. Hapa ndipo alipoanza kuelewa kwa kina masuala ya utawala bora, haki za binadamu na wajibu wa serikali kwa wananchi. Kazi ya wanasheria. Baada ya kuhitimu masomo ya sheria, Albert Msando alianza kufanya kazi kama mwanasheria, akijihusisha na masuala ya kisheria na haki, kazi iliyompa uzoefu mkubwa wa kushughulika na changamoto za wananchi wa kawaida, migogoro ya ardhi na haki za kijamii na usawa mbele ya sheria. Uzoefu ulimjenga zaidi na kumfanya atambue kuwa mabadiliko makubwa hayapatikani tu mahakamani, bali pia kupitia uongozi wa kisiasa na kiutawala. Safari ya siasa ya bwana Albert Msando ilikuwaje? Akiwa na hamasa ya kuwatumikia wananchi moja kwa moja, Msando aliingia rasmi kwenye siasa. Alikuwa diwani wa kata ya Mbogoni, Moshi, hatua iliyompa fursa ya kusikiliza na kushughulikia matatizo ya wananchi ngazi ya chini kabisa. Safari yake ya kisiasa ilipitia mabadiliko mbalimbali ya vyama, jambo liloonyesha uthubutu wake wa kusimamia alichoamini kuwa ni sahihi kwa maslahi ya taifa. Hatimaye alijiunga na Chama cha Mapinduzi NCCM, chama tawala ambacho kilimpa jukwaa pana zaidi la kushiriki katika uongozi wa kitaifa, kuteuliwa serikalini. Mnamo mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimteua Albert Msando kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro. Huu ulikuwa ni uthibitisho wa imani ya serikali juu ya uwezo wake wa kiongozi. Maamuzi ya utumishi wa umma. Baadaye alihamishwa kuwa mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, nafasi anayoshikilia hadi sasa. Maisha ya kazi ya Handeni. Akiwa Handeni, Msando amejikita katika kusimamia amani na usalama, kutatua migogoro ya ardhi, kusukuma mbele miradi ya maendeleo, yani elimu, afya, nishati kama gesi ya kupikia, kuimarisha ushirikiano kati ya serikali, wananchi na sekta binafsi, kuhamasisha wajibikaji wa watumishi wa umma. Anafahamika kama kiongozi anayependa kusikiliza wananchi moja kwa moja, kushuka chini na kuhimiza uwadhi, nidhamu na kazi.
Safari ya Albert Gaspari Msando ni hadithi ya kijana aliyekulia ndoto, aliyekuwa kwenye elimu kupitia jamii kama mwanasheria, akaingia kwenye siasa na hatimaye akapewa dhamana ya kuwatumikia Watanzania kama kiongozi wa serikali. Ni simulizi ya maamuzi, mabadiliko, uthubutu na dhamira ya kutumikia umma. Kama ungependa kumfahamu Albert Msando kwa kina, basi nitakupitisha katika wadhifa wake mwanzo hadi mwisho. Jina lake kamili ni Albert Gaspari Msando. Tarehe yake kuzaliwa ni tarehe 8 Novemba, huo ulikuwa ni mwaka 1979. Alisoma Bachelor of Laws, yani sheria ya uhuru, kutoka University of Dar es Salaam, ambapo alianza pia safari yake ya kisiasa. Safari ya kisiasa, Albert Msando amekuwa mwanasheria na mwanasiasa kabla ya kuwa mkuu wa wilaya. Anafanya kazi ya uwakili na sheria kama mwanasheria kabla ya kuingia kwenye utumishi wa umma na siasa. Aliwahi kuwa diwani wa kata, yani ward councillor wa Mambogini huko Moshi kwa Chama cha Mapinduzi Chadema, wakati akiwa mwanachama wa chama hicho. Baada ya kuondoka Chadema na kujiunga na ACT Wazalendo mwaka 2014, mwaka 2017 alibadilisha chama tena na kujiunga na chama tawala CCM, Chama cha Mapinduzi, ambapo kazi ya utumishi wa umma. Alberto Msando amefanya kazi kadhaa za uongozi ndani ya serikali kama mkuu wa wilaya Morogoro. Mwaka 2021 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimteua kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro, lakini baada ya hapo akaenda kuwa mkuu wa wilaya Handeni. Baadaye alihamishwa huko wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo anaongoza na kutekeleza sera ya serikali na kusimamia maendeleo ya serikali pamoja na usalama, ustawi wa wananchi, majukumu na miradi, ambapo katika huku ameweza kuongoza shughuli za kusimamia ardhi, kutatua changamoto za umiliki wa ardhi. Hii ni simulizi ya mkuu wa wilaya Handeni huko Tanga, Albert Msando, ambaye ameweza kujipatia sifa nyingi kutokana na utendaji kazi wake. Mimi ni Alexander Scott Rizzi, hii ni Usiku TV.